Ndemla. Amesambaza upendo pembeni huko kwa Miraji Athuman, weka cross nyingine ndani huko. Kwenda kuipitia Francis Kahata Nyambura. Guu kijikomo kwenda kuchukua mali na kuweka kwa Gadel Michael Kamagi. Said Hamis Juma Ndemla kupiga si ajabu Ndemla. Bado nafasi leo kwa mpira mwingine ndani huko Komba. Anaitwa Gadel Michael Kamagi Mbaga. Kitambaa cha unahoza kikiwa kwenye mkono wake wa kushoto. Mguu wake ukiweka mpira kambani kuitanguliza Simba. Katika vitu ambavyo si vya ajabu ni kumshuhudia Said Hamis Juma Ndemla akipiga. Lakini vya kushangaza ni kumkuta Gadel Michael akiwa kwenye eneo la goli na kuweka mpira kambani. Mapema sana dakika ya 4 ya mchezo. Mnyama Simba anatangulia. Kamet. Francis Kahata kwa Chris Mochimba Mugalo. Kama mlikuja nayo kwenye ndoo, mitaa ya Msimbazi yanauzwa kwenye chupa ya maji. Chris Mochimba Mugalo alikwenda kumtabisha mlinda mlango Mpuji Jafar na kwenda kuiandikia bao la pili. Maji maji. Mafuta kidumu. Safari ya Dar Songea. Maji maji Football Club. Mpira ndio umechezwa. Said Ndemla. Amekwenda kuzuia njiani ule mpira mfaume Abdallah. Na ni kona kwa Simba. Said Ndemla. Amesha jaribu hii ni mara ya tatu. Imetengwa kwa Francis Kahata. Anaikiwa tena rali Bwalya. Anaungiza ndani uko! Bao la tatu akiandika Simba. Sasa jeuri ya mashabiki wa Simba inarejea katika uwanja Benjamin Mkapa. Angalia namna ambavyo ulivyopigwa kiufundi mpira. Ulianza fupi Simba. Francis Kahata Nyambura akaitenga kwa left foot ya magician. Wow! What a header! Kutoka kwa mlinzi wakati Ibrahim Ame Mohamed. Maji waliokuja nayo maji maji yanakuwa mepesi mno kwa mnyama Simba kuvuka. Bao la tatu akiandika mnyama Simba kupitia Tamzaha ule. Mixon ameuchukua mpira sasa. Luis Jose Mixon Konde Boy amesha mfungisha mtu tela huku. Analala tena Luis Mixon kwa MK14 sasa. Medi Kagere MK14. Huu ni mzigo mzito sana kwa wanalizombwe. Maji wasome jezi yake nambari 11 mgongoni. Akatenga pasi kwa MK14. Akaja mlinda mlango. Akamwambia kaka, wewe ni sawa sawa na kikombe cha maji kwenye pipa la maziwa. Hauna athari yoyote. Akiandika bao la 4 kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Haya ni
mateso. Katika dua zako usisahau kumwombea mlinzi anayekutana na Luis Jose Mixon. Anakuwa na wakati mgumu mno. Uchu. Konde boy. Luis Mixon. Mekatao mkubali kwa mara ya pili MK14 kwa Luis Jose. Simba wamebakisha moja kuvunja rekodi na kufikia rekodi ya AFC. Angalia kazi alifanya Konde boy. Luis Mixon kwa mara pili akafanikiwa. Pasi ya MK14 ikaenda kudokolewa kwa mguu wa kushoto. Huyo ndio Konde boy. Puliza kama inachoma. Kufa kwa asali, kwa nini umpe sumu? Kiraisi sana kenda kuweka mpira ule kambani. Konde boy Luis Jose Mixon. Kazi ambayo ameifanya mwenyewe. Anakwenda kuimalizia kwa mguu wa kushoto.